Next year, a time like now. Na wasani. Lakini patieni tu mbili nini? Ona episode. Ona. Chukueni siku za. Na kivike. Washa. Wipe episode. Unajua nasema ni muhimu sana. Mkinunua gari, consult wasani wengine kwanza. Kwa sababu kuna vitu walikuwa wanapanga kupost. Lakini kishaweka hivi. Hawezi yaka. umepewa sani pressure sasa. Kuna watu walikuwa na maractis. Thank God for this journey. Lakini ukaweka hii. Unasema sasa hii mtu akinunua gari ya post. This is deep. Unaweza wengine kwanza wanapata post nini? This is deep. Yeah, glory be to God. Glory be to God. Guys, it's you guys that are making noise here in front of a Jeep. Like this girl owns a Jeep. What? Congratulations. Guys. What is good on a business? Mimi sijui kwa nini Butita yako walidhani ni kahaya yake waliamini. Hiyo nayo. Ah. Wewe unataka nirudishe. Yaani, hayo ni madharau. Okimwona na mwanamke anadai ni haya. Okay. Hata wana haya. I am a spender. Unafanya mpaka watu wa range wamenyamaza sasa. Wameibariki. Mkizini. Mkizini. About to arrive. Jackie, Vike, congratulations. Asante. Unakuja show lini? Ukinyamba na nusu. Lazima nikuje tupige mashini. El mashini. Tunaweza ona ni mani hii. Sijui tayari uko na. Ah, tuwezi piga sasa hii usiku. But lazima ushaiona. Yeah. You know the latest plate. Yeah.